neno la Mungu. Tuko tayari kulipokea. Hebu mkia mwenzako mwambie ni wakati wa neno la Mungu. Kwa hivyo tusahau yote ambayo yako nyumbani. Tusahau yote ambayo fikira zetu zinafikiria. Tuingie katika neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa maana neno la Mungu it is active na liko hai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo najua kwamba Mungu ameniandaa na ili tukaweze kunena neno la lake siku ya leo katika jina la Yesu. Najua kwamba katika kwake Mwenyezi Mungu hakuna jambo ambalo ni gumu. Haleluya. Iwe ni gani ambalo unalitaja? Hakuna jambo ambalo haliwezekani. Ikiwa Mungu mwenyewe alikuwa anasema na neno lake mambo yakawa. Je, ni neno gani jambo gani hilo ambalo Mungu hawezi litenda? Haleluya. Ikiwa Mungu wetu alisema na kuwe hii, na kuwe hii, na ikawa. Aka separate light and darkness. Yeye mwenyewe ana uwezo. Bwana asifiwe. Akaumba vyote ambavyo tunaviona na neno lake. Nataka kuhakikishia kwamba hakuna jambo Mungu haliwezi katika jina la Yesu. Kwa hiyo usizunguke, yote Mungu anayaweza katika jina la Yesu. Wanadamu ndio na wanaona yakiwa mazito, lakini kwake Mwenyezi Mungu yote ni mapesi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, nimefika hapa na ili tukaongea neno lake Mwenyezi Mungu. Na ningependa kufunza makuongea kuhusiana na jambo fulani ambalo linaitwa giving. Bwana asifiwe. Kupeana. Na unaposikia neno hili ambalo ni giving, watu wengi wanachukulia na njia tofauti. Na tunaposema giving ama kupatiana, jambo hili it's an act of worship that demonstrate our trust in God. Kwa maana kuna watu wengi wanapeana mahali pengine, na sisi kazi yetu ambayo tumeitwa na Mungu wetu, tumeitwa na tukawekwa katika nyumba yake. Mimi nasema kwamba nyumbani kwa Baba kuna wafanyakazi wako huko, kuna wachungaji, kuna watu wengine wako huko. Na tunaposema kuhusu giving, kuna mambo ambayo tunafunzwa, mengine ya kiroho, na mambo ya kiroho kuna mengine ya kupeana lazima ya adamani. Bwana asifiwe. Na hii kanisa iweze kuendelea. Siku ya leo ningependa tuongee kuhusu giving. Na tumetangulia kusema ya kwamba it is an act of worship. Bwana asifiwe. Kwa hivyo worship inaweza kuwa na njia nyingi sana. Kama vile tulikuwa tunafunzwa na dada yetu Biko. Lakini hata giving iko mahali pale. It is one of the thing of worshiping our God. Bwana asifiwe. And demonstrating the trust in God. Bwana asifiwe. Kwa maana kupeana inaonekana watu wale wanaamini, those people trust God. Bwana asifiwe. Kwa maana pengine we trust God ina katika masaa yetu. Tunaamini Mungu katika masaa yetu. Tunaamini Mungu kupitia maombi. Na kweli kabisa hiyo inafaa. Na nilikuwa najiuliza, mimi je, kama enda jambo hili la kupeana ninalokuja kulifunza siku ya leo, je, ninalichukua kama ni kuabudu Mungu? Ninalichukua kama it's an act of worshiping my God and still demonstrating the trust of God? Bwana asifiwe. Bwana yagoshu. Kwa maana kupeana kuna baraka katika nyumba yake Mwenyezi Mungu. For sure it has a blessing. Bwana asifiwe. Sure it has a blessing. Na tunapoongea kuhusu giving, it is a measure. Kwa maana ni kitu ambao unaweza mesha wewe mwenyewe. Ni kitu ambao mimi naweza mesha mimi mwenyewe. It is a measure of one's love to God. Bwana asifiwe. Ni kipimo ambacho kinaweza kinapima katika mioyo yetu upendo wetu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa maana si kwa mdomo tu wapendwa tunafaa kupenda Mungu wetu. Si kwa mdomo tu
na ni vizuri kwa maneno kusema tunapenda Mungu. Je, tunapenda Mungu katika matoleo yetu? Bwana asifiwe. Tunaonyesha upendo ambao Mungu anatupenda kupitia matoleo yetu. Nilikuwa nawaza na naangalia sana katika dunia hii. Kuna watu, tumepatana na watu wengi ambao wanapeana. Na watu wale pengine hawajui Yesu Kristo. Hawajamkiri Yesu Kristo. Na unaona mahali jambo ambalo walifanya, wanaona wanapeana kwa mioyo yao yote. Na nilikuwa najiweka najiuliza, je, mimi nimefika kiwango kipi? Which percentage ambayo naweza jichukua kuhusiana na jambo hili ya kupeana? Bwana asifiwe. Kwa maana hata wewe unaweza jiuliza, ni kipimo gapi, asilimia ngapi ambayo umeifikia nia ya kupea ama kuonyesha umungu upendo wako kwake kwa njia hii ya kupeana? Bwana asifiwe. Kwa maana thanksgiving, we are worshiping our God. Kuna mambo mengi wapendwa katika nyumba yake Mwenyezi Mungu hayawezi kuendelea bila fedha, bila msaada wako, bila msaada wangu kuingilia hapo. Kuna mambo mengi ambayo yatasimama. Na if you do the and if you give, we are worshiping our God. We are demonstrating the trust that we have in our God. Bwana asifiwe. And still, it is something that you can measure. One's love to his or her God. Bwana asifiwe. To his God. Tusome katika Mathayo 19 mpaka mstari wa Mathayo 6:19-21. Hapa ni kuweka hazina. Unajua wakati mwingi kama watu wa dunia tumejiwekea, kuna benki nyingi zilikuja hapa. Kuna Equity, kuna KCB, kuna sako nyingi ambazo zimekuja. Na ni nzuri kwa maana zinatusaidia. Lakini kuna maneno ambayo Biblia inaguzia na inatushauri kuhusu kuweka wa treasures, hazina zetu. Bwana asifiwe. Na tunaposikia hazina, sana sana mahali ambapo umeweka hazina ndipo fikira zako ama zangu zinakuanga. Tusome tusikie. It is Matthew 6:19-21. Biblia inasema hivi: msijiwekee hazina duniani mahali ambapo nondo na kutu huharibu. Bwana asifiwe. Biblia inatushauri, inatuambia kwamba msijiwekee hazina duniani mahali ambapo nondo na kutu huharibu. Hapa duniani si tuko na wadudu wa namna hiyo? Si tunawajua wanaharibu hazina zetu. For example, ukipatiwa, pengine unalima mahindi. Unapolima mahindi, kuna wadudu ambao wanaharibu yale mahindi. Hata uweke nini namna gani, itafika mahali uonea kwamba wamedunga zile mahindi. Lakini pia tuambia kwamba akiba zile, akiba zetu ambazo tunazipatiana, ambazo tunaziweka, tunapopatiana ama tunaziweka, sana sana wapendwa wa Mungu ambao tumejua Mungu, lakini tuziweke mbinguni. Na hazina ni nini? Kuna kile ambacho Mungu amekubariki nacho. For example, tumesema tumeokoka, na ni kweli tumeokoka, na tunasema duniani tunapita, na kuna mambo mengi yako katika njia hii, lakini tumaini letu ni twende mbinguni. Bwana asifiwe. Na unapoweka hazina yako mbinguni, hakuna wakati, hata ukae miaka 20, miaka 50, miaka 100, miaka mingapi, hazina ile itaharibika. Bwana asifiwe. Tumesikia kuhusu nondo na kutu. Na wevi kuvunja na kuiba. Bwana asifiwe. Hazina za hapa duniani tumeshuhudia na tumeona. Wezi wanapoingia mahali wanavunja na wanaiba hazina zile ambazo tumejiwekea. So need to say this, kuna kitu ilitupata hapa, maji ikavunja ikapita na wale ambao ilipita na wale pale. Tukaona kwamba ikiwa hazina zetu tunaziweka hapa duniani,
Sinuona dakika moja zinaenda. Lakini mbinguni wapendo tunapoziweka, hakuna wakati mambo haya, waharibifu, wezi, wanyang'anyi watatuibia. Bwana asifiwe. Through this act of worship, by giving our God, zikiwa mbinguni, hakuna mwizi atafika hapo. Hapana. Hakuna kutu, hakuna zile zingine nondo ambazo tumesoma zitafikiana katika lile jambo ambalo ni kupatia Mungu wetu. Bwana asifiwe. Wengi wanaficha mali zao. Wengine wanaweka mali zao ni vizuri, kwa maana tunataka kukaa maisha mazuri, tunataka kuangalia kesho. Lakini wacha niwaambie wapendwa, this act of worship before God inahitajika sisi tufanye hivi. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kama mstari wa 20, lakini jiwekeni hazina mbinguni, mahali ambapo mnondo na kutu haziharibu. Bwana asifiwe. Mbinguni wacha nikuhakikishia kwamba kama vile Biblia inatuhakikishia, ninapoweka hazina yangu hapo, hakuna wakati nondo na mawezi watafika mahali pale. That is assurance. Na neno la Mungu linatuambia hivyo. Wala wevi hawavunji na akiba. Bwana asifiwe. Kwa sababu mahali hazina yako ipo, hapo ndipo moyo wako utakapokuwa. Bwana asifiwe. Wengi wetu hapa tuko na makaunti ya benki. Na unapokaa, unapofikiria, unakumbuka pesa zangu. Unakumbuka ng'ombe yangu. Unakumbuka chama langu ambalo nimewekeza. Na mambo yale ni mazuri. Na mambo yale yanafaa. Kwa maana tunafaa tukae maisha kama hayo. Lakini kuna jambo ambalo nimekuja kuhakikishia wapendwa. Tunahitaji kupatia Mungu vitu za mali yetu. Bwana asifiwe. Tunahitaji, inatufaa sana kupatia Mungu wetu mali yetu ambayo ametubariki nayo. Haleluya. Kwa maana tunapopatia Mungu wetu, hakuna wakati. Ama tunapopatia Mungu wetu, hakuna wakati wadudu wataingia. Na tunapopatia Mungu wetu mambo ya ama, kuna mambo ambayo yatatuzuia kuyapata. Kuna assurance nyingi sana ambayo iko kwa wale watu ambao wanapatia Mungu. Nishukuru Mungu mahali ambapo tumefika. Nilikuwa najiuliza, mimi nimepatia Mungu kiwango kipi? Je, ninapofanya, Mungu anapofanya stop katika maisha yangu, anaweza toa asilimia gapi ambayo nimempatia? Anaweza niliwaa kwa njia ipi kulingana na maana kile ambacho nimempatia? Na nikaona kwamba sijafikiana kabisa. Sijafikiana. Nilikuwa naomba Mungu anisaidie sana, nijikase, niweze kufanya kama vile bibi inasema. Bwana asifiwe. Nisije nikajiwekea sana hapa. Bwana asifiwe. Kwa maana unaweza kujisikia, kuna watu wengi wameweka mahali pesa mingi katika banki. Na wacha nikwambie, hata tuweke ni vizuri. Wakati ambapo tutatoka hapa tutaenda nazo. Hapana. Lakini kile ambacho tulikuwa tumepeana nyumba yake Mwenyezi Mungu, kile hakitasaulika mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi wanapoteza pesa nyingi ambazo wameziweka mahali. Kuna wengi ambao wamepoteza pesa nyingi. Ingeshi tinameneka kulia shia dhile, todu aduma dhile, magitika ido mahi beti ya nyingi muno. Iko honeta hago teidiado wao. Lakini kini ambacho tunaweka ama hazina ambazo tunaziweka katika nyumba yake Mwenyezi Mungu, zitasaidia hata watoto wetu. Zitasaidia hata watoto ambao watakuja baada yetu. Kwa maana ile, tumeweka mahali ambapo hakuna nondo. Hakuna waharibifu wa wadudu ambao wanaharibu. Bwana asifiwe. Kuna kanisa moja ambalo tutasoma katika Biblia. Ambayo walikuwa wanaonekana ya kwamba hawezi pia. Lakini walipeana mpaka watumishi wa Mungu wakashangaa. Bwana asifiwe. Walionekana hawana. Unajua kwamba mtu ambaye anasema hana, sijui tunaweza muhitaji. Si mtu anapeana kile ambacho ako nacho. Kwa hivyo hakuna mwenye ambaye hana cha kupeana. Bwana asifiwe.
Uwezi kenja kuseme, mimi sina chochote na kupeana. Uko nacho, Bwana asifiwe. Kuna kile ambacho Mungu amekupatia. Haleluya. Tusome katika Wakorintho wa pili. Second Corinthians. Chapter 8. Wakorintho wa pili. Tuanze mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba 2 Corinthians 8 verse 1 tuende mpaka mstari wa 13. Inasema ya kwamba basi ndugu, nataka ninyi mjue kuhusu ile neema basi sasa ndugu, nataka ninyi mjue kuhusu ile neema ambayo Mungu amewapa makanisa makanisa ya Makedonia, pamoja na majaribu makali na taabu walizozipata, furaha waliokuwa nayo ilikuwa kubwa, ingawa walikuwa maskini kupindukia. Sisi hatujafika hapo. Tumesikia kanisa lilikuwa maskini na kupindukia. Kwa upande wao walifurika kwa wingi wa ukarimu. Wanasifiwe. Kwa maana nashuhudia kwamba wao walitoa kwa kadri wawezavyo, hata zaidi ya uwezo wao. Kwa hiari yao wenyewe, bila kusudishwa, kwa hiari yao. Verse 4. Wakitusihi kwa bidii wapepe awapate fursa ya kushiriki katika huduma hii ya kusaidia watakatifu. Verse 5. Wala hawakufanya tulivyo tazamia, bali walijitoa wao wenyewe kwa Bwana kwanza, na ndipo wakajitoa kwa ajili yetu kufuatana mapenzi ya Mungu. Basi kwa hivyo tulimsihi Tito, kwa kuwa yeye kwa kuwa ndiye aliye anzisha jambo hili, akamilishe tendo tendo hili la neema kwa upande wenu. Baseme, lakini kwa vile mlivyo mbele sana katika vyote, katika imani, katika usemi, katika maarifa, katika uaminifu wote, na katika upendo wenu kwetu sisi, vivyo hivyo nataka pia mzidi katika neema hii ya kutoa. Basi siwaamrishi, lakini nataka kujaribu unyofu wa upendo wenu kwa kulinganisha na bidii ya wengine. Basi naye, kwa maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ingawa alikuwa tajiri kwa ajili yenu, alikubali kuwa maskini ili kwa umaskini wake ninyi mpate kuwa matajiri. Pastor, ushauri wangu kuhusu lile lililo bora kwenu, wacha nirudie. Ushauri wangu kuhusu lile lililo bora kwenu juu ya jambo hili ni huu. Mwaka uliopita ninyi mlikuwa wa kwanza si tu kutoa, lakini pia mlikuwa na shauku ya kufanya hivyo. Sasa ikamlazimisha ikamilisheni kazi hii kwa shauku kama mlivyo anza. Jitoleeni kulingana na uwezo wenu, kwa kuwa kama nia ya kutoa ipo, kitolewacho kinakubalika kulingana na kile mtu alicho nacho, wala si kile ambacho hana. Bwana asifiwe. Umesoma na Biblia yako na nimekusomea kuhusu hili kanisa. Bwana asifiwe. Na tumesikia kuhusu vile
kanisa hili liko maskini. Na watu hawa walipoonekana wakiwa maskini, walipopaka mtumishi wa Mungu akastaajabu. Bwana asifiwe. Kwa maana walitoa kile ambacho walikuwa nacho. Hawakutoa kile ambacho hawakuwa nacho. Bwana asifiwe. Na kiposa kanisa hili linatupatia changamoto. Sisi Mungu ametubariki. Mimi Mungu amenibariki, wewe Mungu amekubariki. Na kile ambacho uko nacho, je, unapokitoa, vipi unakitoa? Faithfully. Wewe unatoa faithfully. Bwana asifiwe. Kanisa hili likadunishwa. Na wacha nikwambie, tunapodunishwa na situjijunishe, hakuna kitu tutafanya. Lakini tunapoonyesha kwamba Mungu yupo na Mungu ametubariki, tutafanya zaidi hata ya vile vile wanatarajia. Bwana asifiwe. Kanisa hili lilitoa zaidi hata matarajio ya wale ambao walikuwa wananirudisha. Bwana asifiwe. Kwa maana walikuwa na uwezo, walijichukua wakaona ya kwamba sisi, kwa maana hata sisi wanatuambia sisi maskini, kuna vile ambavyo Mungu ametubariki, kuna njia zile Mungu ametubariki nazo, na tutatumia njia hizo kwa nafasi ambayo tuko nayo ya kupeana. Bwana asifiwe. Chances nyingi zinakuja katika makanisa yetu. Wengi anakuja na yanapita. Bwana asifiwe. Na kuna wale ambao Mungu kwa neno lake, kwa neema yake, kwa roho yake mtakatifu anawanenea, anawaambia, kwa maana kumefika hiki katika nyumba yako, na mimi ni msika katika nyumba hiyo, mimi sitapitwa nyuma. Wacha nikwambie, ni kuhakikishe mpendo wa Mungu, sio kutupa unatupa. Ni hazina yako unajiwekea. Bwana asifiwe. Ni hazina yangu ninajiwekea. Usizikilize sauti nyingi ambazo ziko pande na pande. Kwa maana iko. Hata Nehemia wakati alikuwa anajenga ukuta, sisi kulikuwa na wale Sanibarati na Tobias. Walikuwa wanamleta timi. Lakini Nehemia hakuwasikiza. Haleluya. Kwa maana alitarajia, kaona ya kwamba kuna baraka ambazo ziko mbele yangu. Kuna mambo Mungu anataka kunipatia. Haleluya. Hata nasi wapendwa, tuko kazi hii yake Mwenyezi Mungu. Na sisi ndio tumeitwa kama kanisa la Bawili. Sisi tumeitwa kama kanisa la Mashani. Tumeitwa katika nyumba yake Mwenyezi Mungu. Na kuna kazi nyingi katika kazi yake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na wajali kuhakikishie, mambo hayataisha. Mambo yatazidi kuja na kuja. Lakini vile ninayachukua, vile unayachukua, ni hazina yako unajiwekea. Bwana asifiwe. Ni hazina yangu ninajiwekea. Wacha waongee. Ukuta lazima tutajenga. Ikiwa tutajenga, ikiwa adui anakuja, tutashika silaha pande hii na tuendelee kufanya kazi. Bwana asifiwe. Kwa maana hatutarudishwa nyuma. Tunajua siri ya kupeana katika nyumba ya Bwana. This kind of worship, wapendwa, inahitajika katika nyumba yake Mwenyezi Mungu. Haleluya. And we have to demonstrate this through our actions. Bwana asifiwe. Kutenda kazi kwetu ndio kutademonstrate that we trust and we love our God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo basi amekuja kuambia kujifunze hazina zetu bado zinatakikana. Niga fatarani ya tushige. Chitikia neine, kina bacho unataka kukisave. For example, watu wanashikana wanasema ya kwamba nataka kusave kufikisha milioni moja. Hapa duniani, ndio tununue aproti. Je, nikuulize, nikijiuliza, tunaweza shikana, tuone ya kwamba hazina yake Mwenyezi Mungu imefikiana. Bwana asifiwe. Watu wanatuka katilifuna kusave nengena tuingia gurufulani. Tunaweza fanya sivi na ili tununue kitu kama hiki katika nyumba ya Bwana. Tunaweza fanya sivi na ili tufanye kulete tofauti katika nyumba yake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Inatubidi wapendwa, hata mambo yale tuya apply katika
nyumba yake Mwenyezi Mungu. Tuweze kuendelea katika jina la Yesu. Mungu anapotazama hazina zetu ziko namna gani? Bwana asifiwe. Niko sana akatuambia, akatuelekeza kuhusiana na kuabudu Mungu. Utupu. Na nije na ni vizuri kwa maana ni jambo la ku worship God. Ah, worship baba God. But kuna jambo lingine bado liko hapa, kupeana. Hivi. The kind of worship in church. Bwana asifiwe. Watu wengi tumepokonywa na mambo ambayo yako duniani yametuzingira. Unakutana Mungu anakutana mtu anakudanganya anakuambia hivi utapata hii, utapata hii na ni uongo. No haya ufati kurutira, unarutira. Haya fati ni kurutira, biraruta. Niki. Kwa maana sisi tulituitwa, tukaelekezwa katika Fungo Spirit Churches of Kenya. Ukaelekezwa kwa wini, mimi niko mashani. Bwana asifiwe. Na bado tunahitaji kufanya investment katika biguni. Bwana asifiwe. Hazina yako iko asilimia ngapi? Hazina yangu iko asilimia ngapi? Ni kweli asubuhi tunaamka mapema sana twende kazi zetu, ndio watoto wetu tuwale, tupate mambo ya utajiri hapa duniani. Na tumesikia utajiri hapa duniani umejawa na wadudu ambao wanaharibu. Lakini hazina yake Mwenyezi Mungu. Yako. Ah, hayako mambo kama yale. Bwana asifiwe. Kanisa hili likajitahidi. Ikawaje lionekana kama maskini. Wakajitoa na Biblia inasema kwamba walitoa kulingana na uwezo wao. Bwana asifiwe. It is good every time. Kutoa kulingana na uwezo wako. Bwana asifiwe. Wewe unajitunguza, unajitunguza, unajiuliza uwezo wangu umefikia na pesa ngapi. For example kama kutoa kulingana na sadaka ya hiari. Je, uwezo wangu ni wa kutoa kiwango kipi? Bwana asifiwe. Pengine naweza kama kwa mfano kama mimi naweza kosa kutoa kama shilingi 1000. Na tukikutana na marafiki zangu na wenda na spend more than 2000. Lakini kwa Mungu kwa nini nisitoe? Na Mungu amenibariki. Nimekuja kukutukumbushana kuhusu hazina zetu. Bwana asifiwe. Mungu anahitaji tuweke hazina zetu mbinguni. Mungu anahitaji tuweke hazina zetu mahali ambapo hakuna wadudu wanaharibu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mambo ya dunia yanatuhitaji. Ikawaje tunayafanya? Na tuendelea kuyafanya. Let us tuangalie sana katika kazi yake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa maana yeye atajia anatupatia uwezo. Ile nguvu amabidia uko nayo, si yeye umejipatia, sio mimi nimejipatia. Ile biashara nafanya, ile hekima ambayo nimepata, sio mimi nimejipatia. Ila tu Mungu amenipatia ile hekima nikaweze kupata kile ambacho ninapata. Haleluya. Lakini tusisahau Mungu wetu. Bwana asifiwe. Kile kile uona kiega. Nira uki hegai. Bwana asifiwe. Na tunapatia Mungu kwa njia nyingi. Bwana asifiwe. Every opportunity inapokuja, lakini tuje kuona roho ya wangai. Haleluya. Kwa maana Mungu tulisema ya kwamba he owes everything. Ametushikilia hata sisi. Akikoroga ino uke kukia maa, ina kukia kire wangi kangi yari. Miata taki. Bwana asifiwe. Kwa bato ni makuja kusema ya kwamba tushokelega hii na hido ishito tumulute. Bwana asifiwe. Kenya tute hivi Mungu atusaidie wapendwa. Bwana asifiwe. Mimi nafurahi sana kijana hiyo mrumi ni mambo kama haya. Unaona kama wazee wanakutana wanaona ya kwamba kweli pale habajakaa vizuri. Tutafanya namna gani? Wanajaribu kusaidiana mawazo yao waone ya kwamba jambo lile wamelifanya. Na jambo kama hili tusisahau kwamba tunaweka akiba zetu, tunaweka akiba zetu. Bwana asifiwe. Na akiba yako unapoweka lazima siku moja utaikulia. Bwana asifiwe. Hapa duniani alijaga watu tunaona kwa bonus na makariera. Hata kwa Mungu kuna zile bonus ambazo ziko tunapotoa katika kazi yake Mwenyezi Mungu.
lazima tutakula bonus hapa duniani. Hallelujah. Na bonus hizo zitikuleo ni bemeni. Aisha. Zitikufu tuo. Watani ya washo. Kuna kisizi nyingi sana ambazo ziko. Watu walikuwa wamesave na zako fulani, jirani hii. Si ni kweli? Hata kwa Mungu. Niki tu investi kwa kai. Watani ya washo. Toto kwa kai tu tipe. Sako chisho kana siya tulia pia, chikora. Uti mudo witulika. Wana zipiwe. Lakini kwa Mungu, there is an insurance. Ambayo iko, ama Mungu metu insure. Hallelujah. Utili nodo, utili memeni, ikulia. Wana zipiwe. Sulemani akanena maneno haya katika Proverbs 3:27. Do not withhold good from those who deserve it. Wanasifiwe. Kuna watu ambao wanadeserve us. Kazi ya Mungu inafaa sisi tuifanye. Wapendwa. Let us not withhold it with God's work. Wanasifiwe. Tusilegee kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Wanasifiwe. Mahali uwezo wangu huko, mahali uwezo wako huko, tafadhali tufanye hivyo. And I assure you, hazina zako, hazina yako, hakuna kitu kinachoharibu wewe, kinachoharibu. Wanasifiwe. Don't withhold the good from those who deserve it. Wanasifiwe. Have that power of act. Wanasifiwe. Haijalishi ni kiwango kipi ambacho tunapea Mungu wetu. Mungu wetu ana uwezo wa kulipa zaidi hata ya kile ambacho tuko nacho. Mungu wetu ana multiply what we have. Haleluya. Tunakula kiuraga ni kwa hekali yetu. Bwana asifiwe. But let us give according to our ability. Bila kusukumiwa kulingana vile uwezo wetu huko, tupatie Mungu wetu. Haleluya. Ikiwa una uwezo wa kupea na 10,000, peana. For example, kuna mradi, patiana tu. Na tukaiwezena. Tukaiwezena kwenye kuhegani watu wako, unani watu wako. Toto tijiga nana, hatuweze toshana sisi wote. Kuna wale wako hiki wako hikile, kuna wangile wako kiyako hiki, lakini give according to ya. Hallelujah. Na ukipeana hivyo, kwa maana Mungu anaangalia moyo, angalia sura, ataona kweli huyu Mungu amepatia kulingana uwezo wake. Bwana asifiwe. Na ni hazina yake anajiwekea. Wote sawa attitude. Kwa hata about giving. Tunasoma katika hiyo wako nilivyo. Atuwe tumesoma 9:7. Biblia inasema hivi. Kila mtu atoe kama alivyo kusudia moyoni mwake. Si mtu anatoa kulingana na vile moyo umemwambia. Kila mtu anapatia kulingana na vile amefikiria na moyo wake atapeana. Na Paulo anasema ya kwamba kila mtu atoe kama alivyo kusudia moyoni mwake. Si kama si kwa maana Mungu soroje niudie kila mtu atoe kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa uchoyo au kwa kulazimishwa. Uchoyo ile tuliyo ni kwa nini tunatoa na uchoyo na tuko na uwezo wa kutoa nyingi? Kwa nini mimi natoa na uchoyo na nina uwezo wa kutoa kulingana na uwezo wangu? Bwana asifiwe. Au kulingana au kwa kulazimishwa. Bwana asifiwe. Sisi kama hapa kanisani hatulazimishi watu kutoa. Tunapatia watu option. Utoe kulingana na moyo wako. Utoe kulingana na uwezo wako. Haleluya.
Na kwa nini tunatoa na unapopatiwa hiyo nami nisiingize uchoyo hapo. Porogenera jibete na agiri gatinya gawa bute magana meri. Ucho ni uyu. Nitoru direka hatia. Inalazimisho. Hata nami nina nikitoa nidondoe ile ule uchoyo. Hata wewe ondoa ule uchoyo. Peana. Kwa kujipendea. Peana kulika na uwezo wako. Haleluya. Kwa maana Mungu ametubariki tofauti, tofauti. Kwa maana Mungu humpenda yeyote atoae kwa moyo mkunjufu. Wenye moyo wa Mungu. Na korojeka wanasifiwe. Ikawaje unatoa kulingana na uwezo wako, umeutoa kwa moyo mzuri. Wanasifiwe. Umebariki kile ambacho umetoa. Na kilio daruka. Kaita kwa na koroje. Bila wili nawe, tunduwe uhete. Wana sifiwe. Wewe ni umenifanya, nikapata nguvu ya kutafuta vitu hivi. Kile mimi nimekupatia, nimekupatia kwa moyo mzuri. Na nimekupatia kwa upendo. Wana sifiwe. Ndio hapo ila gaishi ngoi mwe. Ukila gai, maka na mema tano gaishi uhete. Tehamuza na agora yako wa hiyete hile. Na kila kuhe itani na uju. Mwana sifiwe. Haleluya. Tumuhoti wako kinyete. Paulo anatushauri kwa jambo hilo. Kila mtu anasema omudu niarute kulingana na nini? Mwoti wake. Sisi na mabanya bura nikitu tiga na hindi ohoti. Nikitu na hoti wako utagiri kumi. Nino hatu wako utagiri dhano. Nitu ingana ine. Lakini bila se ini iko very specific. Ufotio shwe na guwole. Dakirute. Ufotio na ina guwole. Sinitoe. Wewe uwezo wako uko nao. Sinutoe. Na utoe na moyo. Wakujipendea. Shwe kushurutishwa. Na kikosa kanisani. Hakuna wakati kwa tumesimama hapa. Tunawashurutisha. Tunasikizana. Na unapeana kulingana na uwezo wako. Hata najua kwamba hata kile familia kile ambacho umeahidi Mungu katika nyumba hii, kiongozi hakusimama hapa akasema lazima mpreje 10,000. Hapana, alisema kulingana na uwezo wa mtu, kulingana na uwezo wa familia. Haleluya. Kwa hivyo unapojihoji kama familia, ama kama familia yangu, nijihoji niseme kwamba nimetema ya kwamba nitatoa 10,000. Je, uwezo wangu umefika 10,000? Uwezo wangu umefika hapo? Bwana asifiwe. Ninapofanya hivyo nisipeane kwa uchoyo. Pengine ningeweza Mungu amenibariki ni pengine ningetoa kama 15,000. Hapo nimeingiza uchoyo. Ila hata Mungu akisema kwa namna hiyo usio heride kulingana na uwezo wake. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Tupeane kulingana na uwezo wetu. Na tupeana kwa moyo mzuri. Heana tukwanga yana na koroje. Porugaini wa kuhete hinyoshio. Wangu na kilia wina kio. Wana sifiwe. Na yebi atakupereka hata kiwango kigine. Katika jina la Yesu. First Corinthians. Tusome wakorido wa kwanza 10. Mustari wa 31. Bibina sema ya kwamba. Basi lolote mfanyalo, kama ni kula au kunywa, fanyeni kwa utukufu wa Mungu. Wanasifiwe. Basi lolote mfanyalo, ni kwa kula au kunywa, fanyeni kwa utukufu wa Mungu. Jambo lolote ambalo tunalifanya kuhusiana na kupeana. Tupeane tukijua kwamba tunaletea Mungu wetu utukufu katika nyumba yake. Hatupiani kwa mzee wa kanisa, hatupiani kwa mchungaji, hatupeani kwa deacons ama viongozi wengine, bali tunapea Mungu. Wanasifiwe. Na tuheri mesiria makuwa tutukea kado. Hapana. Wewe unapea Mungu. Na kupia sana ya kwamba lolote ambalo tunalifanya, kama ni kula makunywa, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Ona kuheana. Heya ni todo wa uwezo wa Gai.
Bwana sifiwe. Pia tunaheana unahelda asha. Unapea Mungu wako. Na unapokuwa na moyo huo unasema kwamba ninapeana hiki. Dani twali la kaiki. Ukakuja gore ya gai, naye Mungu anakuzidishia. Haleluya. Wapendwa, whatever we are going to do, whatever we are doing, let us do it to the glory of God. Hallelujah. Tukipeana, toyana imetoro wogoshi wa gai. Ute utilo kiwate, atitiraya niyoti, uchoki uchume durasha. Peana, na nikete inagimoshi uki. Because if I give you, you receive. Urahayana uchoki wogo, kurahayana na masharti. Ati drahe na nige tajiki na nige tajiki na nige tajiki. Ukitaka kufanya jambo, pekina Mungu amekunenea. Katika nipa yaka Mwenyezi Mungu. Siku unakuwa na option, unakuja kwa mchungaji na mwambia, hadu harendo na neharafa karagiti. Si unapeana? Yeah? Hadu unapeana kama matizi, ukiona kwa ba, hey, hadu harafa kara. Pia, na Mungu amekunenea kufanya, upeana matizi uvini. Do it. Wana sifiri. Ukifikiria, nitatoa kifedha changu. Na hili kifanya mambo ambayo pengine pesa inahitaji kufanya. Peana. Na utike utidoki ugati. Ama nifana niwake kufuata sana. Wana sifiri. Wahe ya nari. Simulifanya pako. Simulifanya na wale mengine. Kwa maana, katika nyumba ya Bwana, kuna laana, kuna baraka. Wahe ya nari. Ukamukia kiradhi. Lakini tunafuata rejo wako na nikimfuatia daha ya nilagiri ujamenya nikiri. Na nikikaya ena atokulia na heta ona kiheno duwoka imagensi. Na tunukurusho niya yana ni urusho niwa akatia. Loha hika. Lakini wewe peana na usansahau. Wana sifiri. Peana na ulika niluo. Mwinaka inye daha ya nadini wa nyuba yaku. Mwaza niku ina yagiku ya wali iti. Kupitia maho ama kupeana. Aleluya. Kanisa, that is, kanisa it's included in this giving. Wana sifiwe. Kanisa sisi tume, we are included in this giving. Diposa tuna, semezana, uzira na kupeana. Paulo, unamfano anapatiana katika Biblia. Ninaenda nikimaliza. Katika Philippians, wa Filipi 4, mstari wa 15. Philippians 4 verse 15, and tunaitika nasema ya kwamba. Zaidi ya hayo, nini wa Filipi? Mnajua kwamba siku za kwanza, nilipoanza kuhubiri injili. Nilipoondoka Makedonia. Hakuna kanisa jingine lililoshiriki nami katika masuala ya kutoa. Na kupokea isipokuwa ninyi. Kwa maana hata nilipokuwa huko Thessalonike mliniletea msaada kwa ajili ya mahitaji yangu zaidi ya mara moja. Si kwamba natafuta sana yale matoleo, bali natafuta sana ile faida itakayozidi sana kwa upande wenu. Wana sifiwe. Sisi tunasikia maneno mazuri ambayo mtumishi wa Mungu ananena. Mstari wa 17. Si kwamba natafuta sana matoleo. Tunasema kwamba si kwamba anafuata sana matoleo. Kwa maana Paulo alikuwa anajifanyia kazi yake. Na nasema kwamba kwa watu kama ni sahihi, si kwamba nafuata sana matoleo yenu. Kitoto tena rumini na mno ile chote bora ruta. Bali nafuata zile baraka ambazo mnazipata kulingana na matoleo hayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watumishi wa Mungu wanaposimama, wanapotudisha, hawaangalii pesa sana. Wanaangalia zile faida ambazo zinakuja kulingana na matoleo. Bwana asifiwe. Na kanisa hili ana hili kanisa na Wafilipi ananena kuhusu kanisa hili. Hata nasema ya kwamba wakati alikuwa kule Thessalonike walikuwa wanamletea. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo wanawambia kwamba, musikiona kwamba ni matoro yenu. Ninaangazia sana, hapana. Bali, naangazia zile baraka. Ambazo zinaletwa na matoro yale. Aleluya. Nipe, basaveti, si kwamba, natafuta sana yale matoreo, bali, natafuta sana, ile faida. Itakayo, zidi sana kwa upande wenu. Basaveti, nimelipwa kikamilifu hata zaidi. Nimeto, sherezwa kabisa. Sasa ya kwamba, kuwa nimepokea kutoka kwa Epafrodito vile vitu mlivyo nitumia sadaka yenu harafu harufu nzuri dhabihu inayokubalika na kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Tunasikia kuna dhabihu zinakubalika, kuna matoleo yanakubalika, matoleo ambayo yametolewa na ndio ya kujipendea. Matoleo ambayo yametolewa kwa kujipendea. Wanasifiwe. Matoleo hayo Paulo anasema ya kwamba yamefika. Yamekubalika. Wanasifiwe. Na yamependeza Mungu. Haleluya. Kwa hivyo kile ambacho tunahakikishia wapendwa, matoleo yetu the key point ni kusema ya kwamba je, ninapotoa matoleo yangu harufu inamfikia Mungu. Mutaraliko wa maruta maakulari ni ukinya gira angai. Kwa maana Paulo anasema ya kwamba si matoleo yenu atio matoleo sana na agemea na matoleo yenu, lakini ni zile faida ambazo ziko katika yale matoleo. Wanasifiwe. Kwa maana harufu inapofikia Mungu, lazima Mungu anatenda jambo. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa wa kanisa la Bawini, tuwezi sana na harufu zetu kama zinafika mbinguni. Kwa maana zinapofika mbinguni, kuna hazina ambayo iko. Haleluya. Na inawekwa vizuri. Na inapowekwa vizuri, hakuna mtu ana mmoja anaezaenda hapo aharibu. Utili mondo na omwe, ukidhukia, mutarari koshio. Uko kinyera agai, lazima atiramshe baraka zake. Haleluya. Kwa hivyo Paulo ananena maneno haya. Zaidi ya hayo, ninyi wa Filipi mnajua kwamba siku ya kwanza nilipoanza kuhubiri Injili, nilipoondoka Makedonia, hakuna jikanisa jingine lililoshiriki nami katika masuala ya kutoa. Alikuwa wa Filipi. Wale kanisa wa Aruta. Kuna ilikuwa kanisa ambalo lilikuwa linatoa. Tunasikia hata Paulo anasema, alipoondoka, alipoenda, hakuna kanisa lingine lililoshiriki nami katika masuala ya kutoa, bali ni kanisa hilo. Bwana asifiwe. Kwa maana lilikuwa limeharibika. Ni kanisa ambalo lilikuwa linajua faida ya kutoa. Bwana asifiwe. Ni watu wa Mungu ambao walikuwa wanajua faida ya kutolea Mungu wao. Na ndipo sababu Paulo anawaambia, sifanyi hivi kwa ajili nahitaji sana matoleo haya. Kwa maana jua kwamba faida ambayo mnazipata mnapotoa. Haleluya. Kuna faida wapendwa. Kuna faida ambayo iko katika kutoa. Haleluya. Katika makanisa yetu diamond of offering. Nasaki kuzitaja kwa maana muda wangu nao umeisha. Kuna tai, kuna free will giving, kuna gift, kuna zile fast fruit, kuna mambo mengi ambayo tumefunzwa kuhusiana na kutoa. Na tafadhali wapendwa, ni vizuri tutekeleze tithe of giving. Ikiwa Mungu amekubariki na shamba lako kuna mavuno, si kuna tumeelimishwa kuhusiana na fast fruit, tutoe kwa uaminifu. Kuhusiana na tai, tunajua vile Biblia imesema. Haleluya. Tufanye hivyo. Na tutijengee agai. Kwa maana Mungu ndiye mwenye kutupatia. Na if you give willingly, kwa kujitakia,
tunaendelea kuweka hazina zetu. Tunaendelea kuweka kiwango cha hazina zetu. And let us give the tupatiane, we offer them with proper attitude. Tiane na gorojega. Attitude ijega. Gorojega. Sini kweli. Roho nzuri. Tunapozileta katika madhabahu. Tunapozileta katika madhabahu. Tuzilete na moyo nzuri. Tukwa tumefurahi. Kwa maana tunatimiza maandiko. Bwana asifiwe. Paulo anasema kwamba tidoshe na patanashi, lakini faida ambazo ziko katika watu ambao wanatoa. Bwana asifiwe. Tunajua kwamba kuna vipawa ambavyo Yesu alipozaliwa zililetwa, unaposoma katika Mathayo 11. Kwa hivyo haitaanza na sisi. Hapana, ilianza kitambo. Sisi tunafuata maandiko. Bwana asifiwe. Tunafuata, tunaenzi waliotangulia na baraka ambazo walikuwa nazo. Tukasikia kanisa hilo pia Yesu kusoma katika Mathayo 11. Kuna vitu ambavyo Yesu alipatiwa ambazo alipozaliwa alipatiwa. Bwana asifiwe. Hata nasi tunafaa tuige. Haleluya. And whatever you promise to God, mpatie. Bwana asifiwe. Whatever you promise to God, mpatie. Unaposoma katika Acts 5:1-11, kuna watu wawili hapa, kuna Anania na Safira. Anambia ndiye kati yao makihidhira imwe. Tuache kujiwekea. Tutie kujihidhira. Tuneane shiobe. Bwana asifiwe. Na ukisoma hapo, kuna consequences ambazo walipata. Mtoto wangu hidia. Na kimya sana kwamba kile kilichoshishia lisiani. Kama vile Mungu ametupatia makazi. Ile pesa chote zipo. Unapolipo mshahara, kuna mwenye anakuja kukudai. Simu yako. Kile ambacho kinahitajika hapo ni fungu la 10. Na hiyo ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mungu anapotuambia hivyo, tupatiane, si tupatie. Hato tayari ya. Tupatie, kwa maana ni yake. Bwana asifiwe. Watu hawa shamba lilikuwa lao. Mimi ana utaenda kusoma usikie. Ona leo tarehe date yeli wayo wanyu. Na wakadanganya Roho Mtakatifu. Wapendwa, Mungu atusaidie. Tusimdanganye. Ongolea ubiri komititi yako. Mungu ndiye ugiritwe giriti siapo ni siadai. Akadigirishije nifanye vile ambavyo ninataka. Lakini kuna vile Biblia tu inatushauri. Haleluya. Nitamalizia kusema ya kwamba there is a reward of giving. Bwana asifiwe. If you faithfully uwezo wako, kwa vile Mungu amekusaidia, kuna reward ambayo Mungu analipa. The spice of kuweka hazina zetu, kuna baraka ambazo Mungu anatufanyia hapa. Unaposoma Luka 6:30, and it shall be given unto you, and that is true, very true. Bwana asifiwe. Kaiti Mungu ahenanie, heana na iliyokuheyo. Bwana asifiwe. Na kaiwa muhe, nego usokirio kiria kuhe. Bwana asifiwe. Kivu inainio, kivu urenelio, na hii mpatiwe. Bwana asifiwe. Sili wapendwa ambayo tuko nayo. Na wote liko medisi, tutakule kusema ya kwamba it's a worship before God. It demonstrates the love and the trust that we trust our God. Bwana asifiwe. If you trust, alikono utrust kaiwa wako ulinamaita, taheyana. I wanted to let you and let you know, ma, pay your money, managa, take care of me. And surely, it will be given back to me. When I see you, in a good measure. When I see you, where have you been? Where have you been? Have you been moving with the world? That's okay, you're the same measure. In a, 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 in a,
na ehuri radio. Hallelujah. Na kina mwuru hara ya hile chiki wa kethaka. Kini abacho unapanda, utafuna. Hallelujah. Kwa hivyo mwuru tusaidia wapendwa. Inawawoshi. Namusema tunapenda Mungu yetu. Kwa midomo yetu, kwa maneno yetu. Tupende Mungu hata kwa mali yetu. In everything. In giving, let's show our worship in God. Hallelujah. Na tukifanya hivyo. Tunajua kwamba Mungu atainua kanisa letu. Mungu ataliendelesha kama vile kama kanisa haya tumesoma yalikuwa yanaendelea. Na tunamtumishi wangu au Mungu anatoa ushuhuda. Na Mungu anamta uida, Mungu anatoka ndio mianone teka ndio chenye ndio anduka vile. Nura haya na vile ndiye. Wacha tupatie Mungu wetu. Mali zetu tukiwa tumefurahi. Tukiwa tumejitolea, tukiwa hatuna wivu kwa Mungu wetu. Hallelujah. Nito duga yivitu ni watu hete. He is the one that has given us. Pikuwe mutaneria, situ naibanga ukehele ina waku, ligika na kaza wakakamoe. Kwa hivyo kufa kwa Mungu metupatia kufaidika na kila manjo tumefaidika nacho. Tumpatie kila manjo lichate. Dada na gitu, kila gili yake, tumunekele. Wana sifiwe. Na tukifanya hivyo, lazima Mungu atatubariki. Wana sifiwe. Lazima Mungu atatutendea katika jina la Yesu. Peana nawe utapewa. You give this giving and you receive. Haleluya. Sio kupeana na usipate, lakini ni kupeana na upate. Haleluya. Na tusisahau tuangalie hazina zetu. Tunapofanya kazi, mahali tunafanya kazi, tunapojiwekea hapa duniani kwa sababu tunafaa kusomesha watoto wetu na ni vizuri, tuweke kwa Mungu. Na ninahakikisha kwamba tunapoweka kwa Mungu, hakuna wakati nondo itafika huko. Hakuna wakati wezi watafika mahali pale. Lakini mali yetu italindwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo Mungu awabariki, Mungu awatendee mema. Nimepitisha dakika kidogo, lakini najua kwamba tutaendelea kukubadili. Tutaenda kuinuka hata kiwango ambacho tulikuwa tunapeana. Haleluya. Tuwabaralie ona mama maruta maitu. Matoro yetu wapendo. Na kama vile mtumishi wa Mungu ananenea kanisa hili, si kwamba watumishi wafaidike, lakini kuna faida ambayo wewe mwenyewe utajipatia. Bwana asifiwe. Kuna faida ile ambayo iko katika kupeana. Haleluya. Na kuna maneno LW kibuja alikuwa anatusemea, anatuambia kule mashani. Tani wana agikoro Mungu ni adhina kakiru tiragai Wenyangia dhinete. Lakini unapotoa vio unatoa, Mungu anazidi kukubariki. Uti mungu uthina kakana kahara ni kuru tiragai. Mungu kwa rumegagi nina kuru na makahara. Lakini sigo kwa ikata huo, na mungu wakati wikaki uthini. Wengi nini washahidi katika majijivienu. Kuna wetu wakua kwa metajirika sana. Na sahi hawana chochote. Lakini kiko hakikishia kwamba kile Mungu amesema ni chake. Ukipatia hakuna wakati utafilisika. Hakuna wakati ambapo utafilisika katika jina la Yesu. Let us be faithful katika matoleo yake Mwenyezi Mungu. Kanisa la Bawini. Peke tu shokeleka hivi tu. In a worship of giving. Bwana asifiwe. Haijalishi ni tutijua tu kutakiri tu tutika na yeye kile. But where you are, where I am. Let us make sure ninatoa kulingana uwezo wangu. Bwana asifiwe. Ona roho kashigerewa haha. Utakuhida na kujati ujio wa kulingana uwezo wake. Bwana asifiwe. Mwisho na kuita kulingana uwezo wake. Tutijota kuhenia gai. Tutijota kwa muhenia na tutijota kwa muhura sheka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Anisaidie, akusaidie tunapoendelea kumtolea. And this is a worship. Kuta nene jina kiyabu kaka ya gai. Nekuwena ni awendo vitu na gai. Trust itu na gai. Hali kinyete. Mungu atubariki. Na Mungu azidi kututendea mazuri. Na Mungu azidi kubariki. Na Mungu azidi kuwa nani.
tunapofanya kazi pamoja katika jina la Yesu. Na tunapokuza mwili wa Kristo pamoja, kiheri moyo. Nitikuo. Kwa hivyo tuzingatie wapendwa, na tuendelee kukaa katika njia zake Mwenyezi Mungu, tusitoke katika njia zake. Haleluya. Shetani akuja sikuje, wajini tusimame katika imani yetu. Haleluya. Asipate nafasi. Tafadhali. Kama huu, nito tukatireka hii. Kwa Mungu wabariki, asante sana tena mchungaji. Mungu wabariki sana. Simnipatie salamu nikifika kule niwapatie. Mungu wabariki sana, na Mungu azidi kuwatendea katika jina la Yesu.